Hey John bana. Hey siku mingi bana. Sana. Ulituacha tu mashambani. Bana mngaro. Hey, rugged. Bring bwana. Hangehoka mani John. Baadaye tunasherehekea na baba alijiua. Babako alijiua. Wewe John hapo tige mani. Tawdu weni to enjoy amono mani. Tunaona ginya na gekeno. Tufatiko kwa tugesherehekea ni digesherehekea ni ndo wa baba. Alifanya nini baba? Aliswing na gate. Akaswing na gate. Guy, mtu mzima. Swing na gate. Kwani kuna stage. Kuna stage alikwambianga. Lazima ikuwe kuna stage aliskip. Wewe unasikia mzee mzima akiswinga gate. Haya. Wacha mchezo John. Ili happen aje sasa. Sio funny. Si tuliambiwa aliswing na gate. Akafutwa kazi. Akajiua. John, hebu kwanza nyamazia. Hebu kwanza sasa sijui kama umeshika kitu ama sijui what. Sasa tuseme baba ako job. Akaitwa, akakimbia, akachukua gate, akaswing naye. Hiyo story ya adabu. Then akafutwa job. After kuswing akafutwa kazi. Sijui kama hiyo kufutwa kazi ndio ilifanya akajiua. Uko serious? Hii mambo ni serious. Serious. Juu alijiua baadaye. Hii mambo. So mimi hata kama mnaenda kusherehekea mimi siendi kusherehekea leo. Aki pole John. Tulikuwa tu tuna joke tu. Hatukuwa tunadhani hii mambo ni serious. Lakini John, hebu nikuulize. Huyu baba unasema mkoshu wako na shida ya ugonjwa wa kiakili? Sababu kuna mtu fulani ambaye alikuwa ananielezea story za dalili za mtu ambaye ako na ugonjwa wa kiakili. Huyu labda kurogwa ama alikuwa ameharibika kichwa, alikuwa amegoroka. Ama alikuwa amepewa wazimu. Ama alikuwa amekunywa kitu. Ama akatumia bangi ama pombe. Juu mtu wa kawaida ataenda hadi kuswing na gate. Sorry. But huyo daktari alikuwa anatuelezea ati sign moja ya mtu ambaye ako na ugonjwa wa kiakili ni kuwa na mood swings. Saa zingine mtu ako na furaha, saa zingine ako na huzuni. Pengine huyo baba unasema hiyo siku, si unasema ilikuwa siku gani by the way? Ilikuwa 25. Yeah. Pengine alikuwa na mood swing. Hiyo ndio aliswing. Maybe hiyo wakati alikuwa sana hiyo kifuraha ambayo ilikuwa inamjia. Lakini unataka kusema hiyo wakati tulijua ati ako na furaha excess, angetibiwa, haingeenda to that extreme? Hapana, sababu kama vile tumesema ugonjwa wa kiakili ni kama ugonjwa mwingine ule. Kama watu wanaenda hospitali wakiwa na magonjwa zingine na wanatibiwa na wanapona, hata yeye angeenda aone daktari wa kiakili, atibiwe na apone. Na apart from mood swing, kuna dalili zingine zozote? Kwa mfano kama kujilaumu, ile how do I put it? Ile self guilt, kusema sasa vile nilifutwa kazi niyo ni mimi nilijiletea. Na sijui ni kwa nini naona kama hiyo ndio ilikula baba. Sababu maybe after kufutwa kazi akaanza kuona sasa siwezi lisha watoto wangu, kazi imeisha, hawa ni watoto sijui nini, sijui unanielewa. Sasa kaanza hiyo kujuta, kuanza kujiblame. Hiyo yote ni sababu ya matendo zangu za kuswing na gate. So by the end of it, huyo mtu pengine akaingia kwa depression. Pengine hakuna mtu ambaye alikuwa anamuelewa. Unanigate. Yes. Akaona maybe akaanza kuona sasa hata hana umuhimu wowote katika hii dunia. Kujiweka tu kitanzi. Na hudumia familia baba. John, unatuchanganya hapa.
Si wewe bado ni familia ya baba. Baba ni yule jamaa anaitwa Baba. Si babako. Ona huyu bana. Si babako. Amujui Baba? Wewe. Unajua ulikuwa umenibeba roho venye nilikuwa Baba yule wa mwenyewe. Ama John pia wewe. Unajua pia hiyo inaweza kuwa ni ishara ya Baba pale kwa kitanda. Huyo. Mwenye anaitwa baba. Mwenye anaitwa aje? hiyo hata inaweza kuwa ni ishara ya nini? Sasa kama ni wewe ulikuwa unatupea hiyo story ungetuambia huyu ni nani? Si ungesema ni Baba. Ugonjwa wa kiakili kusema ukweli ni kama ugonjwa wowote ule. Na kama vile wakati tumegonjeka ugonjwa ingine tunaenda hospitali tunatibiwa na tunapona, hivyo tu ndivyo tunaweza pata mtu ambaye ako na ugonjwa wa kiakili, tumpeleke hospitali, aone daktari wa kiakili na aweze kutibiwa ama apewe ushauri.